Oh, mambo ya Finland. Mambo ya Finland. Sikizeni. Mambo ya Finland, najua tuko na matatizo. Kuna wazazi ambao wametoa pesa na pesa yao haijulikani iko wapi. Sindio? Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote, kama kuna mtu alikula hiyo pesa. Kama kuna mtu alikula hiyo pesa. Ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Mambo ya oh, mambo ya Finland. Mambo ya Finland. Sikizeni. Mambo ya Finland, najua tuko na matatizo. Kuna wazazi ambao wametoa pesa na pesa yao haijulikani iko wapi. Sindio? Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote, kama kuna mtu alikula hiyo pesa. Kama kuna mtu alikula hiyo pesa. Ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Sindio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake. Lakini hapo mbele, wakati uchunguzi itamalizika, mimi nitaona vile tunaweza kusaidia wale watoto ambao wamehusika na hii matatizo. Sindio? Nitaona vile tutaweza kuwasaidia hawa watoto. Kwa sababu ni watoto wetu na ni watoto hawana hatia na ni watoto innocent. Sindio? So tutawapanga vile tunaweza kuwapatia scholarship ya nyumbani hapa, waende wasome, ndio tuweze kuendelea na mambo yao. Lakini, sio kumaanisha kwamba wale waliiba pesa watahepa. Hawawezi? Hawawezi? Hapana, hapana, hapana. Hapana. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Hatuwezi kubali hiyo story, mimi siwezi kubali. Kwanza wanatuletea aibu. Ndio? These people are, ni watu bure kabisa. Ama namna gani? Wanatuletea aibu. You know? So, lakini mambo iko na polisi, mimi sitaki kusema sana.